Ayako, baby. Hey, hello shemeji. Mambo? Hey. Mimi nimekumizi bana. Niko tu kwa nyumba. Unafanya nini? Ah, ndugu ametoka ama baada hapo. Oh, nakuja. Nakuja bana. Si unajua tu ile magidha bana. Si unajua tu niko saa hizi kizoro kwa nyumba. Fanya hivi. Kuja kama atoke kwa hiyo ulevi yake ama ni aje? Hata najua kidogo ulevi hata kukuza. Sinajua tu hiyo atakuwa amelewa. Sawa, kuja. Saa hizi. Sawa, kuja. Kuja. Ameenda kushika shika. Kameshika saa hizi. Anaweza kuja. Hawezi. Chua mbibia mwambia. Umwege na leo. Mwambia. Wacha nitoke kwanza alafu. Nikirudi. Nita kwa benda hako kuwana ichu ni. Ndiyo nijue penya ameenda. Sono wana? Na umechisa aje? Toka hivi na mini kama mbibia wacha nichukua kitu hapa kwa duka. Na chua ameenda mkulu. Oya, Yaya. I'm going to go to the hospital.
matosi, karibu mjosi. Mm. E, karibu kusa rasi. Eh, hey. Hey, what was? Matosi, mbona yeah. Fun? Eh, what's it? Mm. Amiri ndone de buti nyu. Na anyo rabo nusi si ali. Mm. Eh, hapo kusi si kidogo sana si ali, si nusi chile fitibili. Mara nende si chile funda na miapili. No shima. No mchi chusie, mara rafu si ali sino. Eh, ne si na kusoko kosa. Ani de buti nyu maje sini. Tasi na kusoko na kujamu po na kujamu tapo. Malawi na angulile na nibi chikibia kimiwa sasa wa sisi vita kuwa aje. Chundi mungolea fisiki za miwa. Akani ambata ni lipa hii Friday inakuja. Sasa vita kuwa aje. Nibi rarobi nibi hafa alobi ya mama ase. Hizi vyatu zinakuanga hapo. Mwje kwa tunakaanga hapo uni hizi vyatu. Ila nibi hafa alobi ya mama ase. Kama chebira na binafsi ni mama moja wasi. Bira na binafsi mama moja wasi. Na bibi na mama moja wasi yule kani mbovu kwenye na yayo. Hizi ni viatu bana. Hizi viatu ni nuango moto wa mtumba hapo. Na ya bana. Nikasema nitapea. Mimi sio mkoto bana. Hivi viatu ni pipi yangu mimi ni nunua hizi viatu. Hivi viatu mimi naijua bana. Kwa nini? Sasa ukisema pipi yako kwa api hapa? Pipi mwa pipi yangu kwa kwa nyumba. Mwa kato sana mtu. Ah yuko hapa kwa mchele badali. Na hizi viatu mepatikana nje hapo. Wewe umekuja kutuuliza. Mimi nimekuja hata kwangu hakuna mwanamke wangu nimepata yuko hivi hapa yake inafanya nini sasa? Sasa upige simu ujue penye yako. Ai, mimi ndio nipige yako yako. Tafadhali umejifanya hivi. Sawa. Hapana. Sikiza bwana, umejifanya. Unaenda wapi? Ah wewe, sikiza bwana. Sikiza. Eh, unataka kwenda kwa hapana hapa? Eh, kufanya nini huko? Hapana, acha tu mimi niko nifahamu kwa moja tulio kwa. Hapana. Una ujuzi kwa nini unataka nisingie huko ndani? Kwa nini unataka nisingie huko ndani? Kwanza kitu na hii next speed. Hii ni ushahidi. Una Mungu unanipiga chumu kwa mabibi yangu kwa nyumba. Toka nje wasi. Toka nje wasi. Sawa, mtaona. Chini ni sasa itakuwa aje? Tutafanyaje? Na mimi uliniita sasa na mimi nitafanyaje? Ya, sasa. Sina kwa pesa. Ameshaenda. Tulia, tulia kwanza ameshaenda. Do you have one?